ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza sasa iko kwenye kikao cha seneti baada ya bunge hilo kukataa ombi la kutaka kubuniwa kwa kamati ya wanachama 11 kuchunguza swala hilo. Na seneta wanaopinga hoja hiyo walidai kuwa swala hilo ni zito baada ya kujirudia tena kwa seneti kwa mara ya tatu, na hivyo basi pana haja ya seneti nzima kusikiliza na kubaini wapo sababu tatu zilizoorodheshwa za kushtakiwa ziliafikiwa. The National Police Service will also be called upon. Kwa mara ya tatu sasa seneti imeanza tena kusikiliza kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambaye hatima yake ya kungatuka sasa iko kwenye kikao cha seneti. Hii ni baada ya hoja ya kuundwa kwa kamati inayojumuisha wanakamati 11 ili kusikiliza na kubaini iwapo sababu za kuondolewa madarakani ziliafikiwa na wawakilishi wadi wa Meru ambao walipiga kura kwa wingi kumshtaki Mwangaza. Huku tukizingatia hoja ya maseneta wanaopinga kuundwa kwa kamati hiyo, walidai kuwa swala la Meru lilikuwa na uzito na kwamba swala la uwazi litatekelezwa vyema katika kikao cha pamoja. Tukombo tuwajalie, tuyatende na kufikia mambo yote atakofikishwa mbele yetu kwa njia ya haki. Hata hivyo, maseneta walipiga kura wakiafikiana kuchunguzwa na kusikizwa kwa kesi hiyo na maseneta wote. Seneta wa Tana River, Danson Mungatana, alieleza kuwa kusikizwa kwa kesi hii ni mwafaka zaidi, akisema ni kesi kubwa na muhimu zaidi. Hatua hii inafuatia jaribio la tatu la kumbandua madarakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza katika miaka miwili iliyopita, kufuatia tuhuma za ukiukaji wa katiba, utovu wa nidhamu na matumizi mabaya ya kiofisi. Baada ya uwasilishaji wa stakabadhi husika na wahusika, seneti itachunguza na kuamua swala hilo Jumatatu tarehe 19 na kura kupigwa Jumanne tarehe 20 mwezi huu. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya KU.